Busara sio kanuni. Na? Busara sio kanuni. Bana mzee wangu. Busara sio kanuni. Busara Sio kanuni. Mpira wa miguu. Sijakuelewa bado. Busara sio kanuni. Kwa nini? Busara unatakiwa uende busara na jirani yako, kakae mkaongee muyamalize kama mmekorofishana. Hiyo ndio busara. Familia ndio busara. Lakini mpira wa miguu unaendeshwa kwa kanuni. Utasemaje sasa hapo kuna busara inaingia? Kwa hiyo hapo imetumika busara au ni kanuni? Hakuna busara hapo. Usiingize busara kwenye mpira wa miguu. Basi hata Mtibwa alivyokuwa ameshuka daraja, wangetumia busara bodi ya ligi ili abakie kwenye ligi kuu. Kwa nini useme busara kwenye kanuni? Tumia kanuni uendeshe mpira wa miguu. Unaingiza. Hatujakujua kwanza jina lako unaitwa nani kupitia kamera. Maana umeingia na moto. Naitwa Abdara Haji Mikongo. Abdara aka Ngundimba. Ngundimba. Yes. Mzee Ngundimba au kija ni chief? Chief Ngundimba. Ndio Chief Ngundimba. Unaongea na chief? Chief, tumeona mmekaa ndani hapo kwa ajili ya kikao chenu cha siri. Masaa mawili mzee wangu. Hata kama ni kikao jamani, masaa mawili. Ni kweli tulikuwa tunajadili sababu ya kuahirishwa kwa dabi. Kuahirishwa kwa dabi, lakini hata hivyo tukapata taarifa za viongozi wetu kwamba wanaitwa na waziri wa michezo. Waziri wa michezo Dodoma makao makuu wanaitwa tarehe 27 mwezi wa 4. Tukastaajabu, na ndio maana mwenyekiti wetu na katibu wetu na kamati yetu ya tawi wakatuita. Kutuita ili kwa ajili kujadiliana hili na kuliweka wazi. Tunashukuru waandishi wa habari mmefika kwenye tawi letu, na hii nafikiri itakuwa message send kwa viongozi wetu wa bodi ya ligi, viongozi wetu wa TFF na viongozi wetu wa klabu pia ya Young African. Wewe sasa kama wameitwa kweli, unaona ni sahihi kwenda yazungumzo yaishe? Haiko sahihi, na ndio maana nimekuambia busara sio kanuni. Mpira wa miguu uendeshwe kwa busara. Kama ingekuwa busara Mtibwa ingebakia ligi kuu, tungetumia busara. Lakini hiyo sio busara. Tunatakiwa tutumie kanuni. Sheria 17 za mpira wa miguu ndio zinazoendeshwa duniani kote, vilabu vyote. Lakini bodi ya ligi na TFF ndio wametumia kanuni, wakawa wamesema mchezo umeahirishwa na utachezwa tarehe itakapotangazwa. Hiyo ndio kanuni ambayo wao wameitumia. Sasa hao sio kanuni, wanatumia busara. Kanuni ambayo inayotumika ya mpira wa miguu ni ile ya tarehe 8 kati ya Young African na Simba Sports Club. Kama timu moja ilikuwa haijaingia uwanjani, hiyo sio kanuni, anatakiwa apewe haki yake huyu aliyoingiza timu uwanjani. Lakini palikuwa kuna marefari. Marefari waliwasimamisha bodi ya ligi, ndio hiyo wanasema wanataka kutumia busara. Sio kanuni. Lakini mpira wa miguu uko pale pale. Na kama wakitumia kanuni, ina maana kwamba bodi ya ligi, wajumbe wa bodi ya ligi kuanzia mwenyekiti na wajumbe wake wajiuzuru. Na kama wakitumia kanuni, rais wa TFF pia hajiuzuru. Kwa sababu yeye alikuwa nje Cairo, Misri. Amerudi hapa. Siku ile anatoa majibu ya kashfa kwa viongozi wa Yanga pamoja na kamati tendaji ya Young Africans. Ni kitu ambacho sio kweli. Kama yeye ni president, ni rais wa vilabu vyote 16, alitakiwa asimamie kanuni. Na ni nani ambaye alosababisha hii mechi iahirishwe? Alitakiwa yeye ndo amwadabishe, na sio kuambia kwamba viongozi wa Yanga kwa kashfu. Ni kitu ambacho kiwezekani. Ongea sasa na viongozi wako wa klabu ya Yanga, kama kweli tarehe 27 wameitwa kwa ajili ya jambo hili la dabi kwenda kuzungumza na waziri wa michezo. Wewe kama mwanachama na shabiki ambaye pia una haki ya kuzungumzia timu yako, unawaambia nini viongozi wako? Kama waziri wa michezo aliwaita viongozi wa Young African kwenda kwa ajili ya kujadili masuala ya soka Tanzania, is okay na klabu ya Young African. Lakini kama alikuwa amewaita kwa ajili ya kuongea juu ya swala la kucheza kwa dabi, ni kitu ambacho hakitawezekana. Sisi hatutaweza kukubali kama wanachama. Wale viongozi tumewaweka kwa zamana, na bila sisi wale pale wasingeweza kukaa madarakani. Tunachotakiwa kwamba wao viongozi wote watusikilize sisi. Kamati tendaji yote kuanzia Elis mpaka pale halipofikia ni kwa ajili ya kura zetu sisi wanachama. Bila sisi asingeweza kufikia pale alipofikia. Apaheshimu pale alipofikia, aheshimu maamuzi ya wanachama na matawi ya Young African Tanzania nzima. Maamuzi ya wanachama wamemwambia kwamba dabi hatutaweza kucheza, basi atuheshimu na halinde uongozi aliokuwa nao. Lakini kama akitaka uongozi aliokuwa nao humtoke mikononi, basi achukue maamuzi ya kumsikiliza waziri wa michezo. Waziri wa michezo yeye analiingilia ile halimuhusu na halijamfikia mezani. Anataka kuingiza siasa kwenye mpira wa miguu. Siasa kwenye michezo haipo. Anatakiwa asikilize kwamba TFF na bodi ya ligi imeishia wapi. Na ndio maana imewekwa mahakama 3.
wanatakiwa kama imeshindwa TFF inatakiwa ipelekwe CAF. Ikishindwa CAF inatakiwa ipelekwe wapi? CAS, mahakama ya michezo duniani kote. Vilabu vyote vinategemea pale. Umeona? Sasa yeye kama anachukulia mambo ya siasa na mpira ni vitu vili tofauti. Na ndio maana kila siku tunashuka chini badala ya kupanda. Hii mpira wetu, viongozi wetu. Wewe unadhani tatizo liko wapi bodi ya ligi na TFF? Kosa lao ni nini haswa wewe unaliona? Kosa kubwa ni kubeba timu ambayo haibebeki. Hilo ndio kosa kubwa. Beba timu ipi tena? Kubeba timu ambayo haibebeki kama hii ambayo walikuwa wameahirisha mchezo. Kwa sababu kama angesimamia kanuni sheria 17, Mguto asingeweza kuahirisha mechi, angesema mechi iendelee. Alafu ungeona wale ambao walikuwa wamesema hatuingizi timu wangeshindwa kuingiza timu. Ni maneno mazito kweli kweli, mtazamaji wa Sullivan TV pamoja na Djuma TV. Ni wanachama hawa wanazungumzia kuahirishwa kwa dabi ya Kariakoo, lakini pia kuna fununu ambazo zinasemekana mchezo huu utapangiwa tarehe nyingine kwa ajili ya kuja kuchezwa tena. Na hawa ni wanachama wanatoa maagizo kwa viongozi ambao wamewapa dhamana kukaa pale juu, ikiwa ni pamoja na rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said. Neno lako sasa ambalo nalisimamia mpaka sasa kwa Engineer Hersi Said, kwa mfano likatokea yeye kakubaliana na mchezo huu kuchezwa wa dabi ya Kariakoo, nyinyi kama wanachama na viongozi, kama wao waliweza kutoa taarifa ile kwamba hatutocheza dabi nyingine tena kwa msimu huu, lakini yakaenda kuzungumzwa, yakaisha na rais akakubali kwamba mechi ichezwe, nyinyi kama wanachama sasa neno lenu ni lipi? Kwanza atakiwa aitishe mkutano wa wanachama. Naam, aitishe mkutano wa wanachama baada ya kupata taarifa kule, kupata taarifa kwa waziri wa michezo. Akirudi na kauli mbiu yake kwamba dabi ichezwe kupitia kwa waziri, aitishe mkutano wa wanachama. Wanachama tuitishe wote, tukae tumsikilize, atuambie, sio atuambie kwenye magazeti na sio atuambie kwenye media, atuambie tukiwa live, tumsikilize na sisi atusikilize nini tutakachoamua kwake yeye. Kama atakubaliana kwamba mechi ichezwe, aje na hiyo agenda. Yes. Yanga sio ya kwake, Yanga ni ya wanachama. Na wanachama ndio tunayeumia, sio yeye. Pale amekaa madarakani atusikilize sisi na atusimamie sisi. Ndio maana tumemweka pale madarakani. Tofauti na hapo, akiingiza timu, hiyo ni timu ya kwake, sio timu ya wanachama. Sisi timu yetu bado iko pale pale, mechi ya dabi hatuchezi. Na kama tutacheza mechi ya dabi, tutakuwa tunamfurahisha mama kwa ajili ya mechi ya kirafiki wakati tumeshapata pointi 3. Mzee, mazito haya. Ndio hivyo, busara sio kanuni. Mpira wa miguu unakwenda kwa kanuni. Hatuchezi tu mradi umeamka nyumbani unaingia uwanjani kucheza, hapana. Umegombana na mkeo unaenda kuahirisha mechi, hapana. Tunaenda kwa kanuni ili tuweze kucheza mpira na tufike pale tunapokusudia. Lazima tuende kwa kanuni. Mimi nikushukuru sana, labda pengine nikupe fursa ya kuzungumzia ujio wa Sullivan TV pamoja na Djuma TV katika mkoa wenu wa Pwani, wilaya ya Kibaha hii, kwa sababu makao makuu yetu yako wilaya hii ya Kibaha. Wewe kama mdau na Mtanzania na mkazi wa maeneo haya ya Mwenda Pole, unazungumziaje ujio wa Sullivan TV na Djuma TV? Kwanza Sullivan TV na Djuma TV na hapa big up sana. Mkoa wetu wa Pwani ulikuwa kwamba uko nyuma sana. Tulikuwa na Azam tu na mpaka umuite mara moja ndo wanakuja huku. Lakini pia tunawashukuru na Azam. Tunawashukuru sana Djuma TV na Sullivan TV kwa ujio wao. Pia niwashukuru viongozi wangu wa tawi la Yanga Mwenda Pole kwa kuwaita Djuma TV na Sullivan TV. Tunawashukuru sana. Haya ndio maendeleo ambayo tunayohitaji. Ila pia tunawakaribisha, hapa ndio nyumbani. Karibuni sana, msichoke kuja na kupata maoni yetu na mawazo yetu. Hii ndio Kibaha. Ukisikia Kibaha, wilaya ya Kibaha imeanziwa kwenye kata ya Kibaha, ndipo ikachukuliwa jina la Kibaha kwenda kusambazwa katika wilaya ya Kibaha. Mimi nikushukuru sana. Kuelekea Mwenge wa Uhuru, mwenge utawashwa hapa kitaifa katika wilaya hii ya Kibaha mji, na wewe ukiwa kama mkazi wa Kibaha unazungumziaje kuelekea uzinduzi wa mbio za mwenge mkoa huu wa Pwani, wilaya ya Kibaha? Mimi namshukuru kwanza mkuu wetu wa mkoa na wakuu wetu wa wilaya kwa kuliona hilo na kwa kumuomba mama yetu Samia Suluhu kwamba atupatie fursa kama hiyo, kwa sababu mwenge wa uhuru na mambo mengi. Wafanyabiashara wadogo watapata riziki kupitia mwenge wa uhuru, lakini pia kuna miradi mingi ya serikali tutaipata katika wilaya yetu ya Kibaha.
tutakuwa na maendeleo makubwa sana kupitia mwenge wa uhuru kuja kuwashwa hapa wilaya yetu ya Kibaha. Nimshukuru sana rais wetu, nimshukuru mkuu wetu wa mkoa na wakuu wetu wa wilaya ya mkoa wa Pwani. Basi mimi nikushukuru sana, lakini kuelekea uzinduzi wenu wa tawi ambao mmeufanya, naweza nikasema mimi kwa mara ya kwanza ndo nimefika hapa. Pengine uzungumze na wananchi ambao bado hawajajiandikisha kuwa wanachama kamili wa tawi hili la Mwenda Pole. Unawaambia nini wanachama hawa? Mimi kwanza nawashukuru kwa kujitokeza. Kujitokeza kwanza kuunga mkono viongozi, kwa sababu hawa viongozi bila wanachama hawawezi kuwa viongozi wa tawi la Young African hapa Mwenda Pole. Lakini nawashukuru pia na wanachama wametoka sehemu mbalimbali kuja kujiunga. Lakini pia nazidi kuwaasa, Kibaha yetu bado ni kubwa sana, kata yetu ya Kibaha, wilaya yetu ya Kibaha. Bado kuna wapenzi, mashabiki hawana kadi. Niwakaribishe, fursa iko wazi. Hata kama tukiwa na wanachama 1000, 2000, hata 300, bado tunahitaji, milango iko wazi. Na gharama zake ni nafuu sana. Ukiwa na 1000, 2000, katibu na waweka hazina na washukuru, hakuna mtu aliyelalamika kuzurumiwa pesa yake. Itawekwa mpaka itakavyotimia pesa, wataenda kupata kadi zao. Ila kama utakuwa na keshi, siku 2 hadi 3 unapata kadi yako mkononi. Karibuni sana wananchi, karibuni sana hata wale majirani zetu Simba Sports Club. Kama hamna kadi, msione uchungu kukaa huko. Njooni mchukue kadi, tunawakaribisha, milango iko wazi. Njooni mchukue kadi. Hiyo sio dini, mkakaa tu huko mkaumia. Karibuni kwetu jamani. Mimi nikushukuru sana. Na mtazamaji wa Sullivan TV pamoja na Djuma TV, kiukweli nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nisipolishukuru tawi la Yanga Mwenda Pole. Toka tumeanza matembezi yetu hapa mkoa wa Pwani na wilaya hii ya Kibaha, hatujawahi kuona watu wanazungumza kama hawa. Ni watu wengi ambao wamejipanga na wanazungumza kweli kweli, na wanazungumza ambao wao wanayaona yako sahihi. Nikusii sasa mwana Pwani na mwana Kibaha, endelea kuikumbatia Sullivan TV pamoja